Janet Tia, Teia, tulieko naye hapa kama nominated MP, na vile pia ndugu yangu Mheshimiwa Samuel Kichigi, bunge wa Kipipiri. Distinguished guests, trustee aliyeko hapa Bwana Muljibai na chief executive officer dada yetu Eda, Waislamu mlioko hapa, assalamu alaikum. Na ndugu zangu wa Kristo mlioko hapa, Bwana asifiwe sana. I want to take this early opportunity to congratulate this auspicious occasion today. Being the chairperson of the Standing Committee on Labor and Social Welfare at the Senate, I cannot overemphasize how important this initiative is. Ndugu zangu mabibi na mabwana, the mandate of the Labor and Social Welfare Committee pursuant to Standing Order number 208 is to consider all matters related to social welfare and many others. But more importantly, the mandate to consider all matters related to social welfare is derived from the Constitution of Kenya, Article number 43 on the economic and social rights. In the recent years, social protection has emerged as a major new focus in efforts to reduce poverty around the world. Social protection can be understood as a set of public actions which address not only income poverty and economic shocks, but also social vulnerability, thus taking into account the interrelationship between exclusion and poverty. Through income or in-kind support and programs designed to increase access to services such as health, education, and nutrition, social protection, and realize the human rights of all. Social protection strategies are a crucial element of effective policy, responses to adverse economic conditions, addressing not only vulnerabilities, but caused by recent crises, but also increased preparedness to future uncertainty. In Kenya, it is defined as policies and actions, including legislative measures that enhance the capacity of and opportunities for the poor and vulnerability to improve and sustain their lives, livelihoods and welfare that enable income earners and their dependents to maintain a reasonable level of income through decent work, that ensure access to affordable health care, social security, and social assistance. Mabibi na mabwana, I will not belabor the conceptualization of social protection programs, nor going into details of the various kinds of programs, but I will highlight the policy framework benefits and challenges. There is now broad consensus among policymakers that social protection is a powerful way to fight poverty and promote inclusive growth. This is demonstrated and clearly articulated at international, regional, and national levels. For instance, the International Labour Standards and the United Nations recognize access to adequate social protection as a basic right. It is also considered to be instrumental
in promotion of human welfare and social consensus on a broad scale and to be conclusive. And indispensable for fair growth of social stability, economic performance, and contributing to competitiveness. The future of social protection depends on three key factors. There are the role of external factors and bottlenecks of sustainable finance, delivery capacity, and politics. Consequently, it is important for us to consolidate broad partnership in which external actors support national social protection strategies led and managed by national government agencies. And also to find innovative ways of reducing medium and long-term financing constraints, which involves reinforcing resource mobilization. Ndugu zangu, I also would like to congratulate, or I want you to allow me to congratulate Equal Africa for this important initiative. It will not only provide one-stop shop for data on social protection programs, but also facilitate in promoting transparency and accountability of resources invested in the program. In addition to this, it will help in providing solutions to the current problems impending in the social welfare programs and provide data that will inform key decisions pertaining to investments into programs as well as formulating policies. Ndugu zangu na waheshimiwa walioko hapa, nataka mniruhusu kidogo tu niongee kwa lugha ya Kiswahili ili nipate kueleweka vizuri pia. Yule mtu anaitwa Audit General, amba anaye uwezo ule wa kuangalia pesa za serikali zinavyotumika katika Kenya, anaitwa Audit General. Hivi majuzi aliweza kutoa ripoti yake. Ripoti yake ilizingatia sana wizi wa pesa ambazo zilikuwa zipelekwe kwa walemavu. Sisi kama waheshimiwa katika bunge la kitaifa na bunge la Senate tuliona hiyo ripoti. Na ripoti imesema ya kwamba pesa mbalimbali zimetumika ama zimepotea ama zimeweza kuingia katika mifuko ya watu wanaofanyia kazi serikali. Pesa hundi kama milioni 600 zimelipiwa watu ambao hawajulikani, ambao ni kama ghost people. Tumeambiwa pia kuna pesa bilioni 1.8 ama bilioni 1 na 1.8 bilioni. Pia vile vile ni pesa ambayo ilikuwa iende kwa walemavu, lakini katika kupewa zile pesa zimeingia katika mifuko ya watu tofauti tofauti, ambao hao ndio walikuwa na uwezo ya kwamba zile pesa zikiwa zimetoka zimeenda mashinani ziweze kuwafikia walemavu, lakini pesa hizo zimeingia kwenye mifuko yao. Mimi nataka kusema ya kwamba kama mtu ambaye nilikuwa wa sheria, niweza kustaafu kama jaji wa mahakama kuu ya Kenya,
na vile vile nilikuwa katika industrial court. Shida za mlemavu ni shida ambazo sisi kama taifa zisingekuweko. Nikisema hivyo ninamaanisha ya kwamba wale watu ambao wamechukua hizo pesa, na Audit General amesema pesa hizi zimeibiwa, zimeingia kwenye mifuko tofauti tofauti, na list ya wale watu waliochukua hizo pesa iko wazi kabisa, inajulikana. Ni kitu gani kinamfanya Director of Public Prosecution asi order investigation, na investigation ifanywe, na ikipatikana kwamba kuna hatia, watu hao wapelekwe kotini na washtakiwe. Kwa hiyo sisi tunataka kumuuliza tu mkubwa wa mambo ya prosecution, hiyo ripoti kama imepeanwa, aiangalie. Ni rafiki yangu Kiriako Tobiko. Aiangalie vizuri na aone ya kwamba haki ya mlemavu haikupotea, imepatikana. Nataka pia vile vile chukua nafasi hii kumpatia pongezi sana Rais wa Jamhuri ya Kenya. Najua ni vigumu sana kuona mtu akiwa upande wa upinzani kama mimi niko ODM akiweza kusema anampongeza rais. Lakini wanasema mgala muue na haki yake mpe. Si ni ukweli? Ikiwa rais aliweza kumpatia dadangu hapa Janet, ambaye pia ni mlemavu. Ulemavu si unyonge, na ulemavu si ukosefu wa akili. Akiwa dadangu huyu aliweza kusoma, na akiwa dadangu huyu amesoma na amefika kiwango cha kwamba ni mheshimiwa, lazima tumpatie rais heko kwa sababu ya kumchagua yeye kuwa ndani ya bunge. Hata akiwa yeye yuko kwenye bunge la kitaifa, pia vile vile nataka kumpatia heko kwa kumchagua ndugu yangu Seneta Njoroge. Tuko naye huko. Na yeye pia ako vile vile. Ni mlemavu kama vile tuko na watoto wetu hapa. Hakuna katika taifa hili familia ambayo haina mtu ambaye ni mlemavu. Haina familia, hakuna familia hata moja ambayo haina mtu ambaye ni mlemavu. Kila mtu katika familia yake, ukiangalia ukoo wako, lazima kuna mtu alikuwa ni mlemavu, ama wako watu ambao ni walemavu. Kweli ya morongo? Kwa hiyo mtu akiwa mlemavu ni lazima pia aheshimiwe na sheria imlinde. Mimi nataka kusema hivyo kwa sababu hata juzi tumeona rais akiweka vidole vyake wakati wakitaka kuchukua nambari ya wale watu wanafanya kwa serikali. Tumeona vile vile yule principal secretary aliyeko pale, yule anaitwa Mama Mukobe, pia yeye ni kama wale ambao tuko nao hapa walemavu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba rais anaweza kuchagua walemavu pia wakuwe ndani ya serikali yake. Lakini wale aliochagua ni kidogo, hawatoshi. Tunataka zaidi. Wapewe nafasi. Kwa hiyo haya malalamiko yenu yote mliosema, sisi tutarudi kama kamati, tutakaa, tutajadiliana. Na tumenongoleziana na ndugu yangu pale Samuel Gichigi, mheshimiwa wa kutoa kipindi. Tumeambiana ya kwamba kunao umuhimu wa sisi kama kamati ya labor na social welfare kukutana na kamati ya bunge la kitaifa pia, Senate
na bunge la kitaifa, tuwe pamoja, tuungane na nguvu zetu. Tuna hakika tukiungana wale ambao wamechukua pesa za walemavu, tutaona ya kwamba hatua ya kisheria imechukuliwa. Nimesema ya kwamba hapo awali, pia vile vile nataka kujiunga na dadangu aliyekuwa hapa, Mheshimiwa Isiolo, yuko hapa kama naibu wa mwenyekiti. Tumesema ya kwamba mengi yanahitajika kufanyikana kuhusikana na walemavu. Tutafanya juhudi juu chini kuona ya kwamba sheria ambazo zinahitajika zitengenezwe zitakazoweza kuwezesha walemavu wawe na maisha bora ama kuboresha maisha yao, si kielimu, si hata njia vile wanaweza kuwa katika maisha yao, wakienda hata kuingia basi inakuwa shida. Tulikuwa tunasema, tumeona pia kama mheshimiwa akiwa ametoka Mombasa amekuja na ndege, kuingia mpaka ile basi ile ya pale airport tu ya kumpeleka tu aende akaingie kwa gari yake inakuwa ni shida, mpaka mtu abebwe. Na hali sisi wenyewe tunasafiri nchi za ngambo kila siku, tunaona kule walemavu wako na maisha mema, wanaangaliwa kisheria na pia wanakuwa facilitated na serikali zao. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa tunalo hilo jukumu kama waheshimiwa wenu, kuona ya kwamba pia nyinyi kama walemavu hamukuachwa nyuma kisheria, hamukuachwa nyuma katika mazingara ama katika yale mafanikio yetu ambayo tunayapata kama wananchi wa taifa hili. I think it is now my humble pleasure as the chairman of the Committee on Labor and Social Welfare of the Senate. Also, I would like to enjoin my dear colleagues from the National Assembly, honorable members of the Committee on Labor, to declare the support of this initiative by Equal Africa, and to ensure that we shall all cooperate with you and ensure we do everything possible to make sure your life is improved in this great nation of Kenya. Thank you very much.